Macho yako yameloa? Hapana, ni macho yangu alivyo. Macho yako yana maji? Si hizo ni hapo yana maji maji kwa ndani. Ni nini unadhani macho yako? Kwa nini macho yako yana maji? Ni enzymes ama ni insinuation ambayo ina kuna lift value? Cult, ni nini? Kwa kusema kweli hayo mambo ya science mimi siyajui, lakini yana maji kwa sababu wakati hata mtu akikuuliza machozi yanatoka. Sasa kama Mungu aliumba kitu kwa kufanana fanana, kwa nini asiweke waterfalls hapo? Ndio maana machozi yanatoka. Hiyo swali nao, mbu wao majiuliza ukapata jibu. Unakuuliza alafu unatuza sisi maana yake nini? Sasa mimi sielewi. Yaani kama kuna waterfalls, maana yake hata kwenye wakionyesha ubongo kwa mna. Sasa kama unakutana na watu ambao ni genius wanakueleza vitu kama hivi. Wewe kwa nini unadiriki kupotosha maneno ya nani? Siwezi kukuamini. Kuniamini vipi wanakuambia kuna waterfalls? Siwezi kukuamini. Lakini wewe mwenyewe hujui. Sijui, ndio maana siwezi kukuamini. Kama nionyeshe yaani basi hujaenda hata shule basi kama hivi. Nimeenda shule, nategemea umesomea nini kwa hiyo shule. Basi kusomea wana nini hizo za waterfalls? Basi sijasomea kwa kusema ukweli kwenye ubongo kwenye hayo umesomea nini? Eh? Umesomea nini? Mambo ya hoteli.